Hapa pole sana wana Yanga wenzangu. Yaani kilichotukuta leo kinauma. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja. Haya yote sababu yake. Mimi sio siri, mimi namlaumu sana Gamondi. Namlaumu sana, niulize namlaumu kwa nini? Kwa sababu gani? Gamondi aliwatoa Victown Yanga, akawaleta Ulaiani. Sawa? Wachezaji akawaruhusu watokee nyumbani. Sijumbe kaondoka siku nyingi. Kilize akawatoa akawaruhusu wacheze watokee wapi majumbani. Yanga haina fitness, wachezaji wamekuwa yani wamekuwa wazito, wachezaji unaona kabisa hawana fitness kabisa. Sijumbe umeelewa? Yaani hawana fitness kabisa, tulia dadangu, hawana fitness kabisa. Sijui umeelewa? Yaani kiukweli kabisa mimi nataka nikwambie ukweli. Uongozi wetu inabidi waangalie kiukweli, waangalie. Hawa wachezaji mtusiwape special. Tuache kuwatukuza baadhi ya wachezaji. Sijui umeelewa? Hawa wachezaji wote waweko kwenye renki moja, wote tupambane. Yaani kabisa waipambanie timu. Tuache kutukuza majina baadhi ya wachezaji. Yanga ijitoi, yani Yanga wanashindwa kujitoa kweli jamani, wanatuumiza. Sio umeelewa? Yale yale majina yale waache. Mimi kiukweli nawashukuru sana kumuondoa Gamondi kwa sababu Gamondi alichokuwa nakifanya matunda yake ndo haya. Ametuhujumu sana. Kaondoka juzi, timu katuachia jana. Wachezaji kwa ruhusa kuwatoa Victown kule. Kuacha makambini, wachezaji wanaonekana mabao, wanaonekana maklabu, wanaonekana wapi. Hiyo yote ndio imesababisha hivyo, wachezaji hawana fitness. Sasa mtatoboa kwenye kundi hili sasa hivi? Ah, mimi nataka niwatoe hofu wana Yanga. Kundi lina mechi tano brother, si umeelewa? Ndio kwanza hii hatua ya mwanzo, si umeelewa? Hii sio kama eti ni game home and away, hapana. Hii kuna mechi nne, si umeelewa? Zipo. Ni hatua ya makundi. Kwa mechi ya kwanza mwaka jana pia tulitoka kiminini, tulifungwa mechi ya kwanza. Lakini tukapita. Kwa kufungwa mechi ya kwanza sio issue. Issue ni kwamba tunafungwa, yani kile nilichokiona mechi na Tabora na ninachokiona leo, huoni katofauti. Si umeelewa? Yaani watu ni wazito, wachezaji ni wazito. Injinia inabidi awe mkali. Awe mkali kwa wachezaji, kama analipwa pesa analipwa posho, inabidi wapambane. Leo mchezaji aliyejitoa kweli kweli kabisa ni Mudathiri. Haya, Mudathiri nikajitoa sana ukijumlisha na Pacome, sio umeelewa? Lakini Baka leo, Baka kacheza chini, yani chini ya kiwango sana, sio umeelewa? Kibabaji anashindwa kupiga cross. Sawa, anajua kwa overlap, anajua kwa kuna nafasi, ila cross zinamshinda kupiga, sio umeelewa? Haya, tukija kwa nani, kwa midfield yetu katikati pale, Aucho kutokuwepo pia kimetukostisha. Lakini hawa waliokuwepo ni wanalipwa pesa, ni wachezaji wakubwa, kwa nini wasionyeshe uwezo? Wanatuumiza sisi. Yani walikuwa down sana kiasi cha kwamba yani wale jamaa mpaka wakapata confidence. Mbona Yanga tunaoijua sio hii? Na wao wakapata confidence, wakaona sasa ni kutuadhibu. Sio umeelewa? Yanga sisi hatuchezi mpira huu hapa. Sio umeelewa? Kocha sio wa kulaumiwa wala sio yote. Kocha kaja juzi. Kocha kapewa timu juzi, huwezi kumlaumu kocha. Wachezaji wenyewe. Kocha kabisa. Sio umeelewa? Kocha hapana lawama. Lakini ni kwamba wachezaji tuliwapa uhuru wa kutosha, na huo uhuru aliwatengenezea Gamondi. Sasa hivi cha kutakiwa, Yanga warudi Afrika Town. Hakuna mchezaji kutokea nyumbani, wote kambini. Kiongozi aache sijui azisikii sijui nani. Hao wachezaji wote inabidi wawe sawa na wengine wote. Sio umeelewa? Azisikii kuna muda anakuwa na mandoto ya kumfokea mchezaji mwingine. Yeye nani akati kila muda anakosea? Sio umeelewa? Kuna wachezaji wasidekezwe, kuna yani wote watritiwe sawa, wachezaji wajitoe. Sio umeelewa? Yanga angejitoa mechi atupotezi, ya jamaa na kiwango cha kawaida, sio cha kutufunga sisi. Ila kujitoa, energy work rate ya wachezaji ni ndogo uwanjani. Sasa jina lako juga. Nimetuma, mimi naitwa Baraka, katibu wa Yanga tawi la makumbusho. Imeniuma sana. Yanga tuna mpira mkubwa, tuna kikosi kizuri, lakini wanacho kideliver uwanjani hakideserve na sisi tunacho na timu yetu ilivyo. Inabidi wapambane. Injinia liangalie, tunakuheshimu, tunakukubali na tunakuamini. Lifanyie kazi. Sawa? Mimi kingine nataka niongee. Ndugu zetu kama Mandunduka, ndugu zetu, kuna mnao tufanyia jamani, mtuache, mtuachie timu yetu haichezi hivi. Timu yetu sisi Yanga haichezi hivi. Kina nani hao? Hao wanajijua upande wa pili. Hii timu anacheza nayo. Dube ni striker wa maana sana, lakini Dube kila siku anapoteza nafasi. Si umeelewa?